Zbito TV. Ndoto sijui za kuwa na vitu nini. Hiyo hizo ni ndoto za mwanaume. Mwanamke atafutaje riski. Zbito TV. Hivi unatarajia kwamba mahusiano mapya ili uyapate, ili yasiingiliane na yale ambayo yamekuumiza mwanzoni, ni kipi ambacho unasema kwamba hiki kwa mahusiano mapya siwezi nikapenda nikumbane na kitu kama hichi au hiki na kile, na ningependa kupata mwanaume ambaye yuko hivi na vile, ili katika mahusiano yasijirudie kama yale ambayo nimekumbana nayo alafu yakawa yanashindwa kusonga mbele? Unajua kila binadamu wote ana mapungufu yake na ana mazuri yake. Hakuna binadamu aliyekamilika sehemu zote. Cha kiko tu yani upate mtu ambaye unampenda na ujaribu yani kutizama yani madhaifu yake kama unaweza kuyavumilia. Kisha una kama madhaifu yake unaweza kuyavumilia, okay. Sasa ukiona iko baadhi ya vitu vichache ambavyo unahitaji labda vichache, haina haja yani. Sasa kwa binafsi wewe unaona kwamba umetoka katika hali fulani ya mahusiano na kuna mkwazo ambalo lipo. Sasa ukakuta kwamba katika mahusiano ya pili kuna pointi zinafanana sana kama zile ambazo uliogopa mwanzoni. Ni ipi ambayo uliogopa mwanzoni? Mwanzo napenda kuingia kwenye vitu vya kama hivyo. Nimekuwa tuseme kama vile nilikuwa niko mdogo kifikra, hata ufahamu wangu tu kufikiria nini yani hivyo tu. Lakini kwa mfano kwa hivi yale yaliyosababisha mimi nikatoka, kwa hivyo yanikute niko kwenye ndoa, nadhani kama naweza nikachukua maamuzi ya kubomoa ndoa yangu kisa ya yale ambayo yamenikuta mwanzo, amna naweza nikakabiliana nayo. Lakini kwa kile kipindi nimekuwa siwezi yani ile uvumilivu wa kusema hiki kitu ninaweza nikakihimili yani nimekuwa sina. Lakini kwa hivi hiyo haiwezi kawa sababu. Labda mwanaume tu ni mwanaume mwenye adui samani ya mwanamke, ananipiga, ananyanyasa hivyo. Lakini mambo mengine sijui labda baadhi wanawake hivyo, au ana mtu au ameoa hivyo, naona kama ni vitu ambavyo haviko na kunisumbua. Labda unataka kumaanisha kwamba katika mahusiano ya mwanzo kuna hali fulani ambayo kwa upande wako ilikufanya ukaribu mwenyewe, basi yani nimeshinda sababu kuna ile unaona yani unahisi kwamba mwanaume ambaye utampata mpya, mwanaume wa design gani, muonekano gani, na kulingana na jinsi ambavyo utajua kwa mwanaume ambao unasema kwamba huyu naweza kuwa nikawa tayari kabisa kuolewa na mwanaume ambaye yuko hivi na hivi? Mwanaume tu na mapenzi ya kweli tu basi. Na akiwa anaweza kunihendo yani hamna shida yoyote yani. Yani kwa upande wa kusema kwamba awe kimo, kala, mambo mengine hiyo haikupi shida? Hamna. Mwanaume tu yani ajue samani tu yani mimi najua samani ya mwanamke wangu. Sasa hata kuna date na mtu najua mimi najua samani ya mwanamke wangu. Najua hiki nifanye, hiki nisifanye. Yani ninajua mipaka, hata kama akiwa amenikosea ninajua pako baadhi ya vitu naweza nikamwambia, na kuna baadhi ya vitu vingine siwezi kumwambia, siwezi kumvunjia heshima kiasi hicho. Hivyo tu. Yule mwanamume atakesho ukitembea naye mwanzo anasema kweli huyu ana mume. Tangu achana na baba mtoto wako, una mahusiano mangapi na ngapi ambazo zimefeli baada ya kutingiza katika mahusiano na yaya mapya? Mtume swali mengine jamani. Amina nishaikuwa kwenye mahusiano, lakini hakuwa ni mrundi, ndio hivyo. Yani sio kusema sijui amefeli, sijui ameendaje.
yani nimechukutana kwa hiyo mahusiano, nimeyatoka hiyo kutokana, yani nimefanya natoka Burundi nikasafiri nikaenda Tanzania, yani hayo yakawa yameisha hivyo. Yani kipindi narudi kumfanyia nife mtoto wangu, na yeye nikaenda kwenye kampuni ambayo amekuwa anatumikia, wakaniambia aisharudia kwa yakawa hivyo. Yani baadaye nimekuja kwa tena na nyingine mahusiano. Basi kwa leo mwana amenipenda. Sana msuri sio mtu mpya. Amna, mimi tumependana lakini hakutaka nijue kama shagaoa. Sababu kipindi anaanza kunipata ni kipindi ambacho nimekuwa kwenye ndoa. Ndani ya ndoa? Kwenye tumekuwa tunakaa FJ alikuwa ni mpangaji wetu yani. Yani alikuwa anapangia. Alikuwa anapangia huyo baba wa mume wangu, manake ametokeza tu kunielewa, na ile mtu anakuelewa kisha akwambie nini. Akasema kama nimeshaga atika kwenye ndoa. Na yeye hakuaga Burundi, kanitafuta kanisalimia, mama najua mambo poa, kwa sawa ni sawa hivyo tu. Tukao tunachati tu nipo Burundi. Basi akaniambia unahitaji nini, namwambia ananiagizia hivyo. Baadaye tukao kwenye mahusiano, lakini hapo tuko kwenye mahusiano ndio imefika mpaka pale tunapanga vitu nyingine, yani mtu kujua kwao, kufikisha mahari, japo yeye amekuwa iko mbali, lakini mimi nimekubali kama nitamsubiri aidha mpaka siku inani sitatiki za mimi kumfuata simu ambapo ipo. Basi ila hapo kunaambia kama ana mke. Sasa siku moja ndio nikaja kujua, nimeumiza sana, bibi mahusiano yaishe hivyo, niamalize hivyo, ambia hatuwezi tukaendelea, manake umeshagaoa, una mke, una mtoto, umekaa kimya. Kanaambia nimefanya hivyo sababu sikutamani kukupoteza, ila ningekuja kuambia sababu ningekwambia kama nina mke, nina watoto huko, nimeachaga nimeoa na nina mke, usingekubali kuwa na mimi kwenye mahusiano. Na mimi mtu ambaye nimekupenda kitambo, sasa nimeogopa kupoteza. Nikamwambia hapana, huwezi kuwa na mimi. Basi ikawa imeisha hivyo. Swala la kuolewa napo kwa hivi ni unajua kama mwanamke unakutana na wanaume wengi tofauti ile. Sasa hivi swala la kuolewa hapana, kwa kweli kwanza hapana, bado sijafikiria. Na kitu gani ambacho kinakufanya usifikirie kuolewa? Au ni kutokana na hao mashikaji wengine ambao wanakutana nao, labda wanda nia zao sio za kweli, au bado ni katika ile masuala ya kujitafuta? Na sababu umesema kwamba mwanamke hawezi akajitafuta sana kwa kutimiza lengo zote za ndani ya familia au za familia yake. Sio maana kama sana ikile kitokea mtu sana sio mbaya, lakini kwa hivyo sio nani yangu, sio kipaumbele changu sana. Inaweza ikawa